Sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend? Kudanganya wananchi ya kwamba kutakuwa na uchaguzi zingine sijui next week. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Mkikaa vile mnakaa tena, shauri yenu mambo itaharibika tena huko mbele. Na ya mwisho umesema hata Wakenya wakirudi kwa debe kuamua, wewe bado ukitaka utaweza kupindua tena. Tukimshinda lazima ataenda kotini. Ameenda hajaenda? Sasa alikuwa anasema sava ifunguliwe. Wamefungua poto iko pale. Angaji analalamika. Anasema ati alikuwa anaibiwa na serikali, na system, na deep state. Sasa ako ndani ya serikali, ameibiwa na nani? Ameibiwa na nani?